Klabu ya Chelsea inaingia kwenye mchezo ikiwa katika kipindi cha mpito baada ya msukosuko wa benchi la ufundi ambapo Liam Rosenior mwenye umri wa miaka 41 amechukua rasmi nafasi ya Enzo Maresca. Hadi sasa bado ni mapema kubaini mfumo na falsafa ya kocha huyu mpya, ingawa kuna hisia kuwa huenda akaendeshwa zaidi na maamuzi ya juu ya wamiliki wa klabu ambayo tayari walikuwa na malengo yao ya usajili hata kabla ya uteuzi wake kuthibitishwa. Katika ushindani, Chelsea wameanza kupoteza mwelekeo baada ya kushuka hadi nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu England. Blues wameshinda mechi moja tu kati ya 5 zilizopita licha ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Brentford kwenye mchezo wao wa mwisho, huku wakibaki na pointi 2 tu nyuma baada ya Liverpool walioko nafasi ya 4, jambo linaloonyesha kuwa bado nafasi ya kurejea juu ipo wazi. Hata hivyo, rekodi za Chelsea dhidi ya Crystal Palace zinawapa matumaini makubwa. Palace hawajashinda Chelsea katika michezo ya ligi tangu Oktoba 2017, wakipoteza mechi 13 mfululizo baada ya kutoka sare 3 za hivi karibuni. Aidha, Chelsea wamefeli kufunga katika mechi moja pekee kati ya michezo 16 ya ugenini dhidi ya Palace, wakifanya hivyo mara ya mwisho Machi 2014. Licha ya rekodi hiyo, Chelsea hawako salama kabisa, hasa kutokana na ongezeko la majeruhi kambini. Enzo Fernandez na Cole Palmer wanapitia vipimo vyao vya mwisho vya afya ili kubaini kama watajumuishwa kwenye kikosi cha siku ya mechi, huku Romeo Lavia, Tosin Adarabioyo na Philip Jorgensen wakiwa nje kabisa ya mchezo huo. Kwa upande wa Crystal Palace, hali si shwari ndani ya klabu hiyo ya kusini mwa London baada ya kuondoka kwa nyota kadhaa ikiwemo Michael Olise, Eberechi Eze na Mark Guehi. Maswali yameanza kuibuka kuhusu mwelekeo na dhamira ya uongozi wa klabu katika kusaka mafanikio ya muda mrefu. Shinikizo limeongezeka zaidi baada ya mshambuliaji tegemeo Gianfilippo Mateta kuishutumu klabu kwa kukosa malengo makubwa, huku akionyesha wazi nia yake ya kuondoka ndani ya dirisha la sasa la usajili. Umuhimu wa Mateta unaonekana wazi kwa takwimu: mabao 6 kati ya 7 ya mwisho ya Palace nyuma ya Selhurst Park yamefungwa na yeye, huku mchezaji mwingine wa Palace kutofunga nyumbani tangu Septemba. Kwa sasa Palace wapo nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi wakiwa hawajashinda mechi 7 mfululizo na pointi 3 tu juu ya ukanda wa hatari, huku wakiwa na wiki moja pekee ya dirisha la usajili. Uamuzi wa mmiliki Steven Parish juu ya hatima ya Mateta unaweza kuwa ndio utakaoamua mustakabali wa Palace msimu huu, iwe ni matumaini mapya au kuendelea kuzama kwenye sintofahamu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter. Tunapatikana kama Kasako Media.